3 years nilifungiwa kwa nyumba, ninafanya kazi, mara zingine hakuna kula na ninachapa. Sasa lunch yao inakujanga late. Sasa after kula wao ndo utaweka wenye wamebakisha. Ulikuwa ushazoea that is your food? Kijana akaniambia, wewe ninaweza nikakuua. Nitakundunga kisu na nikutupe pale barabarani. Hakuna mtu anakujua hapa. Tokoto hapo ni polisi ama ukuliwe na umbwa. That is what he told you? Alikuwa ananichapa, ananiambia hivyo. Felicitas left Kenya, although unwillingly, to a foreign country to work there, where she expected to thrive. She has come back to Kenya after 10 years with a testimony of sheer survival. Let's hear her story. My name is Kingori Wangeshi. Asante Felicitas for your time. Ni Felicitas ama ni Felicitas? Felicitas. Felicitas, eh? Yes. Asante for your time. Thank you. Introduce kwa watazamaji wetu. Kwa watazamaji, mimi naitwa Felicitas Viata Monyide. Felicitas ako na miaka mingapi? Familia namna gani? Anafanya kazi gani? Niko na miaka 38 years old. Sina kazi. Na masomo ulifikia wapi? Nilifanya primary school, nikaenda secondary school, na nikaenda computer college. Tunasema kuna story ya 10 years. Kwa hivyo sasa tunazungumzia mwaka wa 2014. Sio? Ama ni 2013? 2013. Tuanze hapo. What happened? It was 27th of August 2013. Ambapo kazini yangu alikuja kwa nyumba, alafu akanichukua. Kwanza asubuhi walipoingia walikuwa na watu wengine juu, na huko ndani huko kwao ni sehemu za Nuhu. Na huko ndani kabisa walikuwa na crusade. Then walipoingia kwetu asubuhi, sasa wanaanza kupiga ile story ya venye crusade ilikuwa inaendelea, venye walikuwa naombea watu. Sasa kutoka hapo akakuja na story ingine nimsindikize mwingi, na bado hajaambia mama yangu, ananiambia mimi. Sasa mimi nikamwambia sawa, nikaambia mama hakukataa. Kaniambia ni sawa tu, ni kazini yako msindikize. Sisi tukaenda mwingi. Kufika pale sasa anaanza kuzunguka kwa makanisa ya nini, tuseme tu za kiroho. Sasa tunatoka hii kanisa tunaenda ingine. Hiyo siku moja? That morning. Sasa tukifika mwingi, kutoka kwetu kwenda mwingi si mbali, ni kama 30 minutes. Sasa tunatoka hii church tunaenda hii church. Sasa huko anatoa ushuhuda sijui nini. Sasa wanaanza kutoka tu mmoja mmoja kufungukana. Hivyo kitambo amalize watu wameshaenda. Sasa mimi niko pale na yeye. Kasema sasa ni lunch time, kwanza tuende kwa hoteli tukule. Sasa tukikula akaleta hiyo story ya tuende Mombasa. Mimi nikamwambia siwezi enda juu sijasema nyumbani na sijajipanga. Wewe umekuja tu leo na ukaniambia hivyo, sasa siwezi. Kaniambia mbona utaenda? Nikamwambia sasa mimi siwezi enda juu lazima nirudi nyumbani. Sasa kumwambia hivyo ni kama alipata chance. Hata mimi sikujua tulitoka hiyo hoteli aje. Nilijikuta tu tuko huko juu ya huku mwingi juu. Kuna itango wa Total hiyo ya mafuta. Sasa gari kuwekwa mafuta, okay, nimeona ikiwekwa mafuta, lakini venye tulitembea kufika nyumbani haki sijui. Niliona tu kwa mlango tumeingia. Sasa kuingia hakuongea. Mimi nilifika tu nikakaa kwa mama yangu mahali alikuwa amekaa. Sasa akasema tunaenda Mombasa sijui nini. Mama hata hakusema neno moja. Alifika tu hivyo, akaweka simu hapa. Kaingiza tu mikono hivi kwa mfuko. Kamwambia alikuwa anamuita auntie. Sasa auntie
nimemkunjia viatu tuende naye Mombasa. Mama hakusema yes or no. Sasa kumwambia hivyo, mama yangu akasema aje, ingia uchukue nguo zako uende. Sasa ameanza kuniambia venye itakuwa. Sasa uende vizuri, ukafanye kazi, ukuwe msichana mzuri, sijui nini, hivyo. Story ikaishia hapo. Sasa ni mamako anakuaga, anakuambia kwaheri. Kwaheri sasa. Okay, tukaingia kwa gari tukaenda. Sasa kufika Mombasa, asubuhi yake nikaenda kwa kabuni. Kuingia kwa kabuni, sasa nilipelekwa na assistance wenye wanafanyanga huko kwa kabuni ndani. Juu ni kabuni kubwa inaitangwa APZ. Ile ya garments iko Mtwapa. Ni kubwa na iko na watu wengi. Sasa hao ma-assistants, kuna mmoja alikuwa na mpigia juu ni mshirika wake pale kanisani, yeye ni pastor. Kazini yako ni pastor? Sasa kufika pale, huyo mama akanipeleka, akaniambia mimi nimetangulia. Sasa ukifika kwa gate nipigie. Kufika kwa gate nikampigia. Kuingia kwa kabuni kuna machines, kuna kadi na unachapa mashine hivi naandika. Sasa ile kadi akanionyesha yangu. Nachukua akaniambia, nilikuta pale ndani. Yako? Ilikuwa tayari? Ilikuwa tayari imesha chapiwa mara. Siku yako ya kwanza kuingia kwa hiyo? Yes, ni first time. Lakini ile kuingiza ile card inanionyesha 3 days back nimekuwa kazi. Hai, nikashindwa nayo hii, si too much. Mimi nikanyamaza. Nikafanya kazi miezi 3 nilikuwa nalipwa. Hapo nilikuwa nalipwa. Miezi 3 tulikuwa tunalipwa kulingana saa Sundays kama umeingia kama hujaingia. Sasa unakatwa hapo. Lakini sasa unapata 9,000 na kakitu hapo juu ya Sundays. Sasa mimi nikaona kadi inasema siku 3 bado nimefanyia kazi. Na mimi ni mgeni pale. Sasa hiyo ikaisha tu hivyo, nikafanya miezi 3 kuisha. Kaniambia sasa utaenda sijui mahali fulani ufanye kazi. Kuja hapa na pesa zako ujisaidie nini. Sasa ile akili hii passport umechukua aje? Hakuna. Sasa hakuna kitu alikuitisha? Hakuna document? Hakuna. Kitambo hiyo 3 months ishe nikiwa kwake. Hata leo niambie fanya hii, siwezi kataa. Asiwezi muuliza kitu. Yaani ile mind hakuna. Sasa mimi sijui ilikuwa aje. Sasa hiyo mambo ya passport ako nayo, sijui akatupeleka. Passport yako? Amechukua. Akatupeleka tao, sijui watu wengine hapo hivi kwa kompyuta akafanya hivi, sijui sisi ndo agent, sijui nini. Sasa hata ile mind ya kuwauliza nyinyi ni akina nani. Okay, walitupea namba za simu. But ile nielezeeni kwanza nyinyi ni akina nani, na kazi tunaenda kufanya wapi, hii ofisi yenu ni nini. Hata hakuna. Sasa after 2 weeks tukapigiwa simu, tukapelekwa kwa bus stations, tukaingizwa, tukaletwa hapa Nairobi. Sasa umerudi Nairobi, uliambia madhi kwamba umerudi Nairobi? Sasa hata hakuna ile mind ya kuongeza vitu, hakuna. Sasa nikiwa kwa basi akili nyingine ikakuja. Nikapigia huyu dadangu hapa. Nikamwambia nimekuwa hivi na hivi na hivi. Na tuko kwa basi na hakuna kutoka juu Kibwezi. Kuna basi zinasimama hapo, basi yetu haikusimama. Ilisimama tu kidogo watu watoke, sisi tukaambiwa hakuna kutoka. Mlikuwa wangapi? Hakuna kutoka. Tulikuwa na msichana mwingine. Sisi hakuna kutoka. Yaani tukiwa tu kwa basi hivi, hiyo conductor anakaa tu ametuangalia. Hai. Sasa tukatoka huko. Sasa akili nyingine ikanija, nikamwambia mamangu akakuja na kuna sistangu ameolewa Josh hapa hivi
Tala. Sasa tukakutana, hata hiyo kufika kwa hiyo bus station tukakuta kuna jamaa hapa wako na gari. Tukaingizwa kwa gari, nikamwambia long time sijakuwa na familia yangu na wako hapa Kobil, nataka niwaone kabla niende. Akasema no. Sasa nikamwambia sasa tutaenda aje? Mimi sijawahi sema nyumbani na saa hii ni safari ndefu. Ulikuwa unajua mnaenda wapi? Sasa tumepatiwa makaratasi na ile passport na imewekwa visa hapo ndani imesema Libya 2 years. Sasa huyo msichana mwingine akamwambia tu tafadhali mruhusu aone mama yake, sio vizuri kwenda hajawaona muda mrefu. Akakumbali. Sasa tukakuja Kobil tukawapata pale. Sasa kuwasalimia tu hivi, sister yangu nilikuwa tu na kasimu kidogo hii ya button. Akachukua, katoa simu, akaweka kwa line yangu, akanipatia ile simu yake. Sasa huyo dereva kuona hivi, akakasirika. Katuingiza kwa gari, hata hakuna kweli, hata hakuna nini, mpaka airport. Kufika kila kitu iko ready, ingieni ndani, sijui hakuna kusimama hapa, na wao wakachukua gari ingine taxi. Sasa wakatufuata. Kufika pale sasa ndo nikawaelezea hivi imekuwa hivi. Okay. Mimi nikaenda. Sasa nilipoenda sasa huko Libya sasa. Siku ya kwanza Libya. Ulipo land tu hivi na ndege. Tupe what happened? Kwanza tuliland Egypt. Egypt walikuwa wameshaambia watu wa airport. Juu tulipofika pale walikuwa tu wanatuona kwa kamera. Sisi hatujui, but at the end nilikuja kugundua. Juu kuna jamaa hapo hivyo tuliingia. Ameangalia cameras anaangalia. Sisi tukaitwa. Sasa wewe na msichana mwingine. Sasa kufika hapa airport, tukakuta kuna watu wametolewa Nyeri, kuna watu wametolewa Thika, kuna watu wametolewa kila mahali. Mkakuwa pamoja? Ndege ilikuwa, tuseme tulikuwa watu kama 30, wasichana wanaenda Libya kufanya kazi ya nyumba. Sasa tulikuwa wengi. Sasa nikaa hao watu walikuwa wameshaambia watu juu venye tu watu wanapita hivi. Tunaangalia, pita, simama hapa. Simama hapa. Nyinyi mnawekwa kando? Sasa tukawa ile group 10. Au ingine tu anapita. Sasa tukapelekwa another room, tukapewa chakula, tukakula, tukakaa, tukaambiwa. Huko ni Egypt sasa? Yes. Tukaambiwa nyinyi mtakaa hapa for the flight yenyu haiko ready na kunanyesha na weather ni mbaya, haiwezi enda. Juu kulikuwa na ice. Sasa tukakaa pale, tukakula, tulifika asubuhi saa 5 hivi. Tukakaa, tulikuwa tunatoka saa 5. Sasa tukaambiwa sasa ndege yenu imekuja. Sasa hapo hakuna kutoka, mahali tulikalishwa. Ukijaribu kwenda kwa show unaona huyo jamaa hivi anashukua sana. Unaona anaongea, mtu mwingine anakuja hapo. Unaenda wapi? Sasa si unaenda toilet, just unaenda unarudi. Mwingine akijaribu kuondoka hivi, unaona anafanya hivi, anaongea na ile simu za mwingine anakuja. Unaona tu mtu amekuja but anawaangalia tu hivi, hawaongei. You are under tight security. Sijui anaona tutatoroka, tutapotea, ama itakuwa aje hapo sasa sijui. Sasa tukaambiwa ndege kuja, sasa tukaenda tukaingia. Sasa ndege ya kwenda Libya 5. Sisi tukaenda kufika kule the same thing. Sasa hiyo ofisi ya Libya mwenye anajiita manager hapo alikuwa anaitwa Farhat. Sasa ni jamaa tu tukamkuta pale. Picha zote ako nazo. Anaangalia tu hivi watu wakipita, wewe simama hapa. Wewe simama hapa. Then that time hakutuonesha ofisi yake. Sasa akasema
wewe unaenda na huyu ndo boss yako. Wewe huyu ndo. Sasa ukiwa na shida utanipigia simu through ya boss. Kama kuna issue utaambia boss wako anipigie simu. Kama utaki hiyo nyumba utaambia boss wako anipigie simu urudishe kwa ofisi yangu. Sasa tukamuuliza ofisi yako ni gani na iko wapi na tunaweza jua aje, na kama kuna shida yoyote tunaweza kupata aje. Akasema hakuna shida na ni hivyo. Sasa mimi si nimepelekwa kwa familia. Mimi nikaenda. Tukatembea mbali kutoka hapo kwa airport, tulitembea mbali. Mlitembea kwa miguu ama mlikuwa kwa gari? Kwa gari. Mlienda mbali. Ilikuwa ni safari ndefu. Iko hivyo. Sasa kufika kwa boma nikakuta watu pale, mama, watoto. Sasa akasema, akaniuliza naitwa nani. Sasa kaniambia sasa hapa ndo kwangu, utakuwa unafanya kazi hapa. Hivyo hivyo. Lakini pale hapakuwa na shida. The first home. Sasa hao watu sasa wakasema wanasafiri. Akapata kazi. Huyo mbaba akapata kazi. Akasema wanasafiri. Sasa wakanirudisha kwa wale watu. Kwa yule sasa sasa huyo Farat. Sasa hiyo siku ndo niliona ofisi yake. Mimi sikuwa naijua. Sasa kurudishwa pale. Sasa ndo nikakaa hapo siku 2, nikapelekwa nyumba ingine. Sasa hii yenye ilikuwa na shida. Sasa hiyo nyumba ya pili shida ilikuwa gani? Nyumba ilikuwa inatoshanaje? Kazi ilikuwa namna gani? Okay. Nyumba ilikuwa kubwa. Kazi ilikuwa mingi. Pia time ya kupumzika haikuwa. Then walikuwa wananichapa. But wakati mwingine wananinyima food. Mbona walikuwa na kunyima chakula, wanakuchapa? Wanasema niko mang'aa. Juu kila siku nasema nipatiwe simu niongee nyumbani. Na sasa hiyo kuongea nyumbani ndo inanifanya niwe mang'aa, na watu wenu hawezi wakakusaidia wewe. Juu nimelipa doo zangu huko kwa ofisi na siwezi regeshewa. So ni beta usikize venye tutakwambia. Ulikuwa unalipwa? Sasa hapo hiyo nyumba ya pili hawajawahi nilipa. Nyumba ya pili huko ya kwanza ulilipwa? Sasa sasa hiyo nyumba ya kwanza walinipatia pesa ya 3 months. Si walikuwa wameambiwa na huyo boss juu pesa yangu ni lazima itumwe juu ya hizi vitu nilishughulikiwa zilipwe huko. Sasa 3 months pesa yao walichukua. Sijui ni hao walisema nisilipwe ama hiyo walitoa wapi, juu walisema hawapasi kunipatia pesa. Nikauliza saa nitafanya kazi aje kama amnilipi na nimekuja hapa nilipe nipate pesa yangu nirudi nikafanya kazi zangu. Kasema sasa huyo boss wa huko amesema hakuna kupewa pesa, yeye ndo atachukua pesa zako. Nikawaambia nipatieni simu niongee naye. Ama akaniuliza kwa nini unataka kuongea naye. Nikawaambia juu siwezi fanya kazi bila pesa. Hiyo siku nilichapwa. Kusema hivyo sijui vita ilitokea wapi, nilichapwa. Na nani alikuwa anakuchapa saa hizo? Sasa huyu mbaba anaambia kijana wake. Sijui nimekuwa mang'aa, nimesema pesa, sijui nini, nataka kwenda. Wameshalipa pesa yao, hawezi regeshewa. Sasa niko na mang'aa. Sasa mimi kuona hivyo nikanyamaza. Sasa nikakaa tu nikiwauliza tu pesa inakuwa tu shida. Sasa nikawaambia niregesheni kwa hii ofisi. Juu sitaki mambo ya kazi nimewacha, hata pesa nimewafanyia msinipe, but nirudishieni tu pale. Nijue vyenye nitarudi kwetu ama vyenye nitafanya. Nataka the go ahead. Ananiambia hapana. Amesema atajileta hapa mwenyewe kwa nyumba. Sasa namuuliza
Sisi alituambia kama uko na shida kupelekwa kwa ofisi. Sasa atakuja aje kwa nyumba? Kwani imekuwa aje? Ama hii nyumba ndo ofisi? Niambia amesema hivyo. Tunakaa nikiwauliza tena hivyo. Sasa walikuja na solution ya nisipewa simu. 3 years nilifungiwa kwa nyumba, ninafanya kazi, mara zingine hakuna kula na ninachapwa juu niko na mang'aa. 3 years. 3 years. Hata I think 4 years. Juu hii mwaka wa 4 ndo nilikuja kupewa simu. Sasa hii 4 years sijawahi ongea na mtu yoyote kwa boma yetu. Hakuna mtu anajua mahali niko. Alafu sasa ndo ikawa kesi. Huyu kazini yangu akashikwa akapelekwa kotini. Sijui ndo akatoa hizi maneno. Zenye sijawahi shika msichana, sijui nini, ni mtu mzima hivyo. Sasa hiyo ni miaka 4. Yes. Miaka 5 sasa. Sasa hii mwaka wa 4 sasa ndo ilikuja ikawa kesi juu kwa familia wajua niko wapi. Sasa wakimuuliza huyu anajifanya mang'aa. Mi sijui hiyo mambo mnaniuliza. Alikuwa anasema hivi. Na sasa anaulizwa tuambie ako wapi? Yuko hai ama yuko hai? Sasa hiyo ni miaka 5 ya kwanza. Uliweza kutoka kwa hiyo nyumba? Sasa nilikaa pale juu huyu kijana sasa amepewa mamlaka na baba yake. Sasa akaenda sijui hizo nyumba zao venye wanajenganga. Kila mahali ni electricity. Sasa kwa geti ikaunganisha na ikaingizwa waya ingine huko ndani. Sasa inakaa ina shock. Ina shock. Sasa huwezi shika. Unajua wafunguangi kwa kufuli. Wanatumianga remote. Sasa anakuja kwa gari yake akifika anafanya tu remote hivi. Mlango unafunguka. Anaingia, anafunga tena kwa remote. Sasa mimi nitatoka wapi? Alafu venye anajenga. Zinajengwa hivi, zinajengwa ukuta kubwa huwezi ruka. Sasa mimi nikawa tu nashinda pale. Siwezi toroka, siwezi fanya anything. Niko tu pale. Nikakaa. Sasa hiyo after 4 years sasa ndo nikakuja nikapewa tu simu. Yaani nilikuwa tu ninakaa tu hivi usiku nashinda kaa nimepiga magoti naomba. Haki tu niseme tu hiyo siku Mungu tu alinena na huyo mzee. Akaniita tu hivyo kwa room yake. Akaniambia chukua hii simu. Akafungua tu kabati hivi akanitolea simu. Akaniambia weka moto na utaletewa line. After 2 days ilikuwa tayari. Sasa mimi kushika simu kupatiwa tu simu. Kwa nyumba kulikuwa na wasichana wake na ni wakubwa wameolewa kwa na watoto. Sasa wanashinda tu kuniangalia hivi. Sasa nashindwa nifanye aje. Nikipiga hii simu wasikie naongea itakuwa shida. Juu huyu kijana ajui kama nimepatiwa simu na mimi sitaki ajue. Sasa siku 2 tu imemaliza nimeificha. Ikawa tu ready. Mimi nilitoka tu wakarudi kwao, alafu huyo kijana ako tu hapo hataki kwenda kazi sijui ni nini. Wiki mzima alishinda hapo kwa nyumba. Nikaenda na huko store ingine huko nje, nikafungua. Nikajifungia huko ndani. Sasa nikachukua simu. Nikaweka ile namba ya mamangu. Kuna namba 4 nilikuwa nimeweka kwa akili. Hiyo miaka yote? Hiyo miaka yote. Nilikuwa na namba ya mamangu, ya bradangu na ya sisters zangu wawili. Hiyo ilikuwa hapa. Nikaweka ile namba ya mamangu, nikampigia ikaingia. Kuingia nikamwambia, "Hello, mimi ni Felicitas." Hai akashtuka. Ashtuka, nikakata simu. Kakaa kidogo nikaipiga tena. Sasa ndo nikamuongelesha nikamwambia mahali niko yenye imekuwa.
Sasa ikawa tu hivyo. Sasa si amejua niko hai bado sijakufa na niko mahali fulani. Sasa kuanzia hapo sasa nikawa naongea kidogo mara zingine. Sasa huyu kijana akakuja kugundua niko na simu. Sijui alijua aje. Akaichukua. Akapeleka tena akarudisha kwa kabati ya babake. Wiki 2 3 hivi, mwezi mmoja, babake akinipatia anaichukua. Anasema nikianza kuongea na simu sifanyi kazi vizuri, niko mang'aa. Hai, mimi tu nikawa nafanya hiyo kazi. Hiyo miaka yote nimekuwa tu hapo kwa hiyo familia. Lakini singekuwa na dawa, sijui alisema hakuna kurudishwa huku ofisini na hakuna kuwapigia simu tena. Wewe ngojea umalize kazi yako tukupee pesa zako uondoke. Sasa mimi nikakaa hapo mpaka nilitoka hapo 2023. Ndo nilitoka kwa hiyo familia. Last year. Sasa last year but 1. Tuko 2024 sahi. 2022 sorry. Sasa nikapata chance ya kutoka hiyo familia. Walikupea pesa zako? Sasa alisema anipei pesa. Ala. Hiyo miaka yote umemfanyia kazi, hakuna pesa atakupatia? Hakuna pesa atanipatia. Sasa nikawaambia mliniambia mtanipatia pesa zangu nikirudi kwetu. I need my salary na mimi mnirelease niondoke. Kaniambia huwezi toka hii nchi. Hii nchi iko na sheria. Na hiyo kijana yake naye alikuwa ananiambia hata ukitoroka ujaribu kurudi kwenu. Hiyo airport askari mwenye utapata kwa gate nimesha kumwambia takuangalia hivi, kuangalia kanyanga hapo na kuweke jela. Haujawahi rudi kwenu. So better ukuwe mzuri ufanye kazi hapa. Mimi nafanya tu kunyamaza. Sasa Felicitas, hiyo miaka ni mingi sana ukiwa unafanya kazi bila malipo. Ulikuwa una survive namna gani? Ulikuwa unakaaje? Hebu tupintie picha ya maisha yako ukiwa Libya. Sasa hapo okay. Tuseme kama asubuhi. Asubuhi nilikuwa nakunywa chai kamkate. Sasa lunch ya huko si kama hii ya huku, anakulanga kitu kama saa 9 hivi saa 10. Hiyo sasa ndo anafanyanga lunch. Juu wao watakula vizuri, alafu wako na snacks huko katikati hivyo. Sasa lunch yao inakujanga late. Sasa after kula wao ndo utaweka wenye wamebakisha. Imebakia kwa sufuria? Zenye wanakula. Wanasema hawatupi chakula. Sasa ile ya sahani ya mbaba, ile sahani ya mama, ile sahani ya watoto. Sasa wakimaliza kula, wanachukua ile sahani yako. Wanakupatianga sahani yako peke yako, kijiko yako, kikombe yako. Ikifujika, hiyo siku hautakunywa maji. Ama hiyo sahani ifunjike ama ipotee, hautakula. Sasa mahali inawekangwa, wanaenda wachukue, wakuweke. You mean they were feeding you leftovers? They're leftovers? Yes. Did you talk to any of your peers or your colleagues who are working there to understand whether that is the same thing they do to them? No. Sasa hiyo lunch unasemea ndio wanachukua ile chakula yani wamebakisha, hiyo ndio utakula for all those years? Yes. Ulikuwa ushazoea that is your food? Hakuna wakati utapika chakula iweke kwa... Wakienda kuna zile wanaitanga part za huko. Tuseme leo wanaenda kula mahali fulani. Wanabeba chakula huko, wanaleta. Ukikataa kula wanaweka kwa freezer. The following day, that is your lunch. And they're not paying you? And you survived on those leftovers for all those years? Yes. 10 years? Yes. And the fruits,
the drinks hakuna. You have to drink water. What about them? Fruits and the drinks is for them. What Not kind of for drinks? you. Hizi nini, soda za take away. Tuseme kama fresh juice. Yes. Na nani alikuwa anatayarisha hii chakula ambacho walikuwa wanakula? Msichana wa hiyo boma. Wewe hakuna pahali ulikuwa unaingiana na chakula? Sasa after some years nilianza kupika. Ananiambia leo tupikie. Sasa ninapata ile chance. Sasa nikipika nitakulia pale bado napika. Kama si hivyo after kupakuliwa sasa wewe utangoja ile tu chakula yako. Hata kama ni umepika hakuna different. Felicitas. Yes. Wakati ulipokuwa kule ulikuwa unaongea na huyu kazini yako alikupeleka kule kumwambia this is the situation, this is life in Libya? After tulimalizana zile 3 months, sasa story ingine ilikuja, hakuna kupatiwa pesa. Ofisi ndo anapaswa kuchukua pesa. Sasa sina pesa, sina anything na alikata communication. Hakuna communication ya mimi na yeye ama hiyo namba za hiyo ofisi. Hata kitambo tufike huko zilikuwa already hazifanyi. Na agent yule ambaye ulipata kule ulikuwa na njia ya kumweleza kwamba hiyo ndio hali? Simuoni. Nikijaribu kuuliza story yake itakuwa vita. Sasa mimi nikakata. Hata hii 4 years zilisha tu hivyo. Juu nikisema tu mambo ya simu itakuwa tu vita. Mimi nikaacha. Na sasa umetueleza kuhusu chakula. Kazi yako haswa ilikuwa gani pale kwa ile boma? Kwa ile boma asubuhi nitengeneze breakfast for them. Huyo mbaba, kijana wake and the girls. And then naenda cleaning, but before niwafanyie breakfast, first nikiamka naenda cleaning juu ni nyumba kubwa. Nafanya downstairs. Sana make sure wakiamka kitambo waamke juu alikuwa anaamka saa 6 hivi. Saa 6 mchana? Ama saa 7 hivi. Juu ile Allahu Akbar, hiyo sasa ndo alamu yao kuamka. Sasa kitambo ifike na make sure downstairs na outside nimemaliza. Sasa nikiwapatia breakfast, mimi napanda juu. Naenda na bedrooms, toilets, the upstairs, everything. Yes. Alafu To collect clothes, niweke kwa machine. Machine ndio ilikuwa inaosha nguo. Then wanakuja sasa kutengeza lunch. Sasa ile lunch yao kutengeza, she can't do anything. Bring sufuria, cut for me onion, wash for me vegetables, everything, just to do like this. That's what so they were there directing you? Yes. On what to do? Yeah. That is not my work. What do you mean it's not your work? Yaani walikuwa nasema hiyo sio kazi yangu. Wewe nifanyie hizi vitu, kazi yangu ni kupika. Sasa ile kupika unaosha vegetables, everything, you cut everything, unatoa sufuria kwa kabati, you clean the gas, then sasa aanze kupika. Akifanya tu hivi, akifunika ni hivyo, anaenda kuwatch TV. Saa hiyo mingine malizia, uangalie maji, chumvi, imeiva. Sasa muita kuja apakue. Sasa ile kupakua yao, si anapakua ingine, anaweka kwa fridge. Sasa akimaliza, anakuwekea. Hizo miaka zote Felicitas, unajua bado nashangaa. Ilikuwa chakula aina gani? Zile vyakula vyao sio kama za huku. Kama gani?
ile mchele sasa venye wanapika, ingine inakatakatiwa vitunguu, mboga hapa juu. Wanaita rosi mbawa. Kuna ingine inaitwa sasa hizi chapati za huku wanatengeza ile unga maji tu pekee ndo ikuwe ile ngumu. Hiyo na supu yake. Kuna ingine inaitwa mbenzini. Sasa hiyo mbenzini ile kama kitungali hivi, alafu inawekwa ile supu. Sasa hiyo kitu anashikashika hivi, hiyo ugali wanai mold inakuwa hivi kama jiwe hivi, then wanaweka kwa yale masahani yao kubwa, alafu supu, manyama huku, then anafanya hivi. Akimaliza sasa anakuambia ukweli. Pole sana. Na huko ndio ulikuwa umeenda, yani you are going to better your life. Did it become better? Now it may become the worst. Yeah. So ulijipataje sasa kwamba unaweza kurudi Kenya? Sasa after last year kutoroka hiyo familia. Juu kutoroka kwenyewe ulitoroka namna gani? Sasa familia yote ilikuwa hapo kwa huyo mbaba, wasichana wake wote. Halafu hiyo siku huyo kijana akawa na vita kunichapa sijui nini. Si mimi nikatoa vitu zangu nje. Juu nilikuwa nimejipanga watakuja, na mimi nikaamua lazima niondoke. Kijana akaniambia, wewe umekuwa too much, you are the worst kwa hii nyumba. Mimi nikamwambia si wenu, so wacha kunihesabu kuwa mmoja wenu. Mimi sio mmoja wenu. Mimi nilikuja hapa kazi na siku moja tu nitarudi na nitatoka hii familia. Wewe ninaweza nikakuua, nitakundunga kisu na nikuweke kwa hizi karatasi kubwa za garbage na nikutupe pale barabarani. Hakuna mtu anakujua hapa. Tokoto hapo ni polisi ama ukuliwe na umbwa. That is what he told you? Alikuwa ananichapa, ananiambia hivyo. Siku moja wewe nitakuua. Kikosa cool down, wewe nitakuua wewe. Hautarudi kwenu. Sasa mimi nanyamaza, nikawa tu nanyamaza. Sasa hiyo siku sasa msichana wake walikuwa tu hapo. Nikaongea na msichana wake mdogo, sasa si mdogo but ameolewa. Sasa nikamweleza venye hii iko, mimi nimeenda. Sasa nilipotoa zile bag zangu nje, sasa ndo alikuja kuniongelesha. Sasa unaenda wapi? Huku huwezi tembea peke yako, kila mahali ni kamera. Ukipatwa na hao mapolisi wanakupeleka prison ama jail, na utakaa hapo kitambo rudishwe kwenu, hauna anything. So beta ukae hapa sijui nini. Nikamwambia beta nimalizia hii life imebaki huko prison kuliko sasa kukaa hapa juu imekuwa too much. Sasa mimi nikatoka nikakaa huko nje ya gate, sitaki kuingia. Babake akasema mlango ufungwe. Sasa akapigia kijana wao mkubwa, akakuja akanikuta niko nje. Hakuniongelesha, akaenda akaongea na babake. Sasa ndo kurudi akaniuliza, nikamwambia venye imekuwa na si uniache hapa. Juu yeye ndo alikuwa ananitetea. Sometimes hata sio huyo kijana peke yake, hata hao wasichana wakija hapo wakati mwingine anakuwa very rough. Sasa nilikuwa namweleza everything, alikuwa anajua everything. Nikamwambia leo uniache hapa na nikienda sirudi hapa. Sasa akawa anaongea na wasichana, sijui nimpeleke wapi, sijui wapi. Nikamwambia hata siendi kwa mtu wa hii familia. Wewe kama unipeleki mahali, nipeleke kwa agent. Kwa Kwa ofisi. Kwa agent. Ama si kwa agent, mnipeleke any post. Si unajua wezi nipeleka post. Post ni? Hapo kwa polisi juu wanajua chenye kinaendelea. Akasema ofisi yenu ilifunga, sijui huyo mtu alipotea, sijui ako wapi, alikufa. Nikamwambia hakuna kufa, alikufa.
Hakuna kupotea, alipotea. Najua ofisi iko but hamtaki. Niambieni tu vizuri. Hiyo ofisi ilifunga, sijui nini. Nikamwambia sawa basi nitoe tu hapa. Ukinifikisha huko kwa njia, awe niweke tu mahali tu kwa njia. I can talk na niko na macho. I can explain myself kwa any polisi. So sina shida, wakinishika nitaongea na wao. Sasa akaita kijana mwingine mjukuu sasa wa huyo mbaba mkubwa, akanibeba kwa gari. Sasa tukawa tunaenda. Sasa tukatembea tu mbali kidogo, nasikia akapigiwa simu. Kupigiwa simu, akachukua simu, ati anaongea simu huku nje. Gari inaenda but anaongea huku nje. Akaongea. Sasa hataki nisikie juu mimi naelewa lugha yao. Naelewa. I can speak Arabic very well. So hataki nisikie venye anaambiwa. Akasimamisha gari. Sasa akawa ananiangalia kutoka hapa mpaka hapa. Ananiangalia, nikamuuliza, umeambiwa aje? Uniue? Ama uniache hapa, ama unitupe baharini, ama unataka nini? Niambie tu vyenye unataka, acha kuniangalia hivyo. Unamuuliza kwa Kizungu? Nilikuwa na hasira. Hapana. Kiarabu? Hiyo Kiarabu yao. Namuuliza, ni nani amekupigia simu? Hataki kuniambia, ananiangalia tu. Nikamuuliza, unataka aje? Umeambiwa nitupe hapa baharini? Juu tulikuwa karibu na bahari. Umeambiwa nirushe hapo? Ama umeambiwa niache hapa? Akawa ananyamaza, akaniambia, nimeambiwa nikupeleke kwa fulani. Nikamwambia, na huku tulikuwa tunaenda, mbona tusiende huko? Akaniuliza kwa nini? Kwa nini unaongea vibaya hivyo? Juu umekosana na babu yangu? Nikamwambia hapana. Akaniambia, na ni kwa nini unaongea hivyo? Na bado uko kwa mikono yetu. Unajua tunaweza tukakufanyia chochote tunataka. Naamua si ufanye saa hii. Ulikuwa na... Yaani nilikuwa nasikia ujasiri ingine sijawahi sikia. Juu already nimetoka kwa ile gate, hawataniweza. Wakinifanyia mambo mingi, naepa tu nishike polisi hapo juu kwa njia hivi mapolisi ni wengi. Na nitawaeleza. Sasa nilikuwa na ujasiri, nimefunguliwa ile gate. Sasa hapo sitarudi. Kaniambia, nimeambiwa nikupeleke kwa fulani, ukakae hapo, tukijua venye utarudi kwenu. Kamwambia basi twende. Kurudisha ile gari, naona ananipeleka kule kwa babu yake. Nikamwambia, uko siendi, unanipeleka wapi? Hii gari sasa tumetoka huko, unarudisha huko tena? Mimi siendi huko. Nitoe tu, niache tu hapa. Nitajua vyenye nitafanya. Kaniambia, hiyo njia lazima tuende, tukatani ile kona ya kule sijui wapi ile roundabout. Juu tuende huko. Nikamwambia sawa twende, but ukijaribu kuingia kwa hiyo gate nitajirusha nje, sitaingia. So finally uliweza kutoroka? Finally sasa akanipeleka huko. Kufika kule nikakuta ni yule aunti yake mdogo sasa. Mdogo wa huyu mbaba, huyo msichana kwa bwanake sasa. Tukaongea, akanipatia simu, akanifungulia wifi. Juu ile kwa kila nyumba kuna wifi. Akanifungulia, sasa nikaongea na huku familia, kila kitu. Sasa nikawa nimeingia kwa mtandao. Sasa nikiwa pale, sasa huyo bwanake akaja, akaniambia sijui nikae hapo kwake kidogo, atanitafutia venye nitarudi kwetu hivyo. Sasa nikakaa pale juu aliniambia. Sasa nikamwambia mimi sitaki kazi, acha tu unitafutie venye tu naweza ondoka haraka. Juu sitaki kukaa sana, nimalize mwezi ama miezi 2 hivi. Kaniambia, unaona huyu bibi yangu ni mgonjwa na anaenda operation ya tumbo. Na hiyo operation ikifanyika lazima akae huko wiki 2 hosi. Sasa nataka ukae hapa na watoto wangu, na akitoka hosi
hata kuwa anaweza fanya kitu msaidie, na mimi nitakuorganize vyenye utarudi kwenu. Nikamuuliza uko sure? Kaniambia niko sure. Na hii simu chukua unipatie namba ya mama yako niongee naye. Kampatia, akaongea na mama yangu, akamuelezea. Sasa akasema sawa. After 3 weeks huyo mbibi akaenda hosi. Sasa kutoka nikaachwa pale. After 2 weeks akakuja kwa nyumba, tukakaa hapo, akasikia vizuri. Sasa huyo mbwana ndo alinipeleka huku kwa NGOs, huku kwa UN. Sasa kunipeleka huko kwa UN, wakaenda wakaniambia wawezi nisaidia juu niko na passport. Wao wanasaidianga marefugees na wenye hawajijui kwao. Wakanielezea, sijui hapa kuna barua unaweza jaza ukae hapa. Tutakuwa tunakupatia nguo, food na pesa. Na tunakulipia nyumba yenye unakaa. Ama tunaweza tukakulipia ticket mpaka kwenu. Na tujue vyenye utaishi kwenu. Na wakaniambia pia tunaweza tukakuandikia barua ingine huo unafanya hapa hospitali. Yani ni iko na vitu vingi huko ndani, si hospitali peke yake. Ukuwe mfanyikazi wetu na tukae na wewe hapa, tutakupea support. Saa wewe unataka gani? Mimi nikawaambia I need to go back to Kenya. Yes. Sasa akaniambia wewe uko na passport, saa hatuwezi tukakusaidia, but tunaweza chukua hii passport yako na tukutengenezee mabarua, makaratasi yenye itaweza kukufikisha kwenu. Sasa process ikaanza hapo. Walikuwa wananiita mara kwa mara, narudi huko kwa ofisi, hivyo mpaka nikarudi hapa. Wakati uliporudi Kenya, ukafika JKIA, ulisikia namna gani? Lakini nilifurahia sana. I was happy. Very happy. Yeah. Nani alikukujia pale airport? Airport nilikuta kuna msichana alikuwa wa UN mwenye nilikuwa nimeambiwa nitamkuta hapa. Juu nilipitia njia mrefu, long hours. Na wakati ulipokuwa mnaenda, uliniambia mlikuwa wasichana kama 30. Mshaiwasiliana na wao ama unajua wako wapi? Hakuna, watu hawachanganyikani. Unaona hii nyumba, si tuko hapa, huyu hata umjui na muongeleshani. Hakuna ujirani. Jirani yako ni mwenye mko related. Hivyo. So hakuna mambo ya ujirani huko. Haujui wengine walienda wapi? Na kama unajua huwezi patiwa simu muongee. Hata wasichana wenye mko jirani hapo. Unless sasa upande huku juu ya ghorofa. Uone mtu umwambie hi, huwezi ongea. Sasa wakati umerudi Kenya, hakuna hata mmoja unajua kama bado yuko huko muweze kuwasiliana? Haki mimi sijui. Juu hata phone numbers zenye tulikuwa nazo for 10 years already zime expire. Ni ukweli. Pole sana kwa yote. Sasa unafanya nini hapa Kenya? Sasa nilipokuja hapa Kenya, nilienda Ushago. Nikakuta life huko is very tough. Nikakuja hapa kwa sistangu. Sasa mimi nakaa hapa, nikipata mtu kibarua ya kuosha, naosha, napata tu pesa ya lunch, ama unaniwekea food. Lakini juzi nimepata kibarua ya kuuza viatu. So ni kazi gani ambayo unaweza fanya wewe sasa? Me, I can do anything. What do you mean by anything? Unajua kuna mtu kazi yoyote ile naweza nikafanya. Kama gani? Because ukisema hivyo unaweza kuwa wakili. Naweza nikafanya, tuseme niajiriwe kwa maduka, for sales. Naweza nikafanya
Okay, I've not done catering, but I know how to make those foods, Arabic foods, even the zinaitwaje takeaway, ama zinaitwaje, is sandwich, I can do, but I don't have the letter. Sina hiyo mabarua, but I can do them better juu tulikuwa tunafanya hivyo kule. Yeah. Ulienda huko ukiwa how old? 25 years. Na saizi uko? Old. Now I'm that 8 years old. So it's actually more than 10 years that you've been away. Yeah. Do you feel like that time has been wasted? Yes. What would you tell your cousin? Mi tunamwambia nimemsamehe. From my heart, nimemsamehe. How do you plan to recover the lost time? Okay. Naomba tu Mungu anisaidie. Nipate kibarua. To recover. What were you able to come up with or come out of Libya with? Mi tunaweza sema nimekuja tu mikono tupu. After working for 10 years? Yeah. Would you advise someone to go to Libya to work? Mi chenye naweza sema, okay, ni vizuri kwenda ujaribu bahati yako. Juu si familia zote mbaya, but naweza nikaambia mtu, ukiplani kwenda, jua kwanza unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Yeah. Unaweza kuwa comfortable kupeana nambari yako ya simu? Yes. Please do. Ndio mtu ambaye ako na something that you can do, awasiliane na wewe. Lakini si kurudi Libya. Ama ungetaka kurudi? No. Ni wapi ungetaka kuenda? Ni wapi ama? Naweza tu furahia nikiwa within Kenya. Yeah. Okay. Please peana namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0718 29 01 94. Irudie? 0718 29 01 94. Umeiregister na jina lako? Yeah. Itakuja Felicitas Monyidia. Oh, Felicitas Monyidia. Yeah. Felicitas, pole sana. Sikujua kuna mambo kama hayo bado hufanyika. Kwamba watu ambao wanafanya kazi kwa nyumba moja wanapewa chakula ambayo imebakia. Yeah. That was the highlight of this story. In as much as ulifanya kazi sana bila kulipwa, but hiyo it's too much, as you say. Okay. Mimi nasema tu ni sawa. Juu ilipita, lakini nashukuru Mungu aliniwezesha. Juu ni long hours, hawalali kama sisi. Wanalalanga saa 9 huko. Na wanaraukanga saa 5, saa 6. Ni long hours, but Mungu alinitia tu nguvu, nashukuru. Umerudi ukiwa hai na you are healthy. Yeah. That's all. That is my happiness. Thank you so much for your time and sharing your story with us. And hope that it will change for the better. Amen. Sindio? Yes. Thank you. Tuko family, that is Felicitas' story about her life and times in Libya. Have you learnt a lesson? Would you like to support her? Your help is welcome. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. Until next time.